Na lazima tupiganie chama ya ODM kwa sababu hiyo ndio chama chetu. Lakini mtu wako na haki ya kusimama na chama ile yote yeye anataka. Lakini wakati watu ya ODM wanazungumuza, lazima wapewe nafasi yao ya kuzungumuza kama watu ya chama ya ODM. Njia ingine, njia yako ni moja tu ya kutetea hiyo chama na kuhakikisha kwamba ODM imeshinda hizo viti yote. Kama wewe ni kiongozi, na ulikuwa unataka kusikiza ground, ungezikiza ground kabla hujaingia ODM. Kule bungeni jambo la muhimu ni idadi ya wajumbe. Na kwa hivyo sisi kama wanachama cha ODM lazima tufanye juu chini. Yeyote inawezekana tuhakikisha kwamba tuko na idadi ya kutosha ya wabunge.